Na kampuni ya umeme ya Kenya Power imeibua wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu wanaojitokeza kushindania zabuni walizotengewa chini ya mpango wa AGPO. Haya yanajiri huku kampuni hiyo ikitenga shilingi bilioni 3.7 za bajeti ya manunuzi au manunuzi katika mwaka huu wa fedha unaolenga makundi hayo. Ili kukabiliana na hali hii na kuongeza idadi ya wanawake wauzaji, kampuni hiyo inasema itashirikiana na vikundi vya wanawake ili kuwahamasisha kuhusu mchakato ya ununuzi na fursa zilizopo. Right now in Kenya Power we are sitting around 3.7 billion worth tenders that are supposed to be done by women. And this is according to law, we are supposed to actually give them tenders and also ensure that they get and actually support. Unfortunately, the uptake has been slow on women, and basically part of the challenges is that women still feel this is a very technical area. We really need to sensitize them so that they can know what men can do, also women can do. I still feel they need to take up the challenge. The opportunities are already there. This is a targeted area whereby if they give their best, they'll always also supply, just like the way men are doing it.